Haya ni mapokezi ya mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi, Engineer Ezra John Chiwelesa, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika baraza la UVCCM mkoa wa Kagera. Baraza hili lilifanyika ndani ya wilaya ya Biharamulo katika ukumbi uliopo Boma Lodge Biharamulo mjini. Lakini kwa sababu nyinyi ni vijana na walio wengi ni wadogo zangu, tunaweza tukaongea. Sasa jambo kubwa zaidi ambalo tunalitoa, sisi tuna kesho. Sasa lazima ujue kama kijana kesho yako unajengaje. Na jambo kubwa zaidi ambalo lazima tukumbuke, siasa na uchumi. Tumeona siasa na uchumi, hilo ndio jambo kubwa ambalo nataka tuongee. Fanya siasa lakini tukijua tunalo jukumu la kukua. Na kukua tukue kiuchumi. Sio tukae kwenye siasa alafu tuko dormant. Kiuchumi hatuendeki. Amen. Tukibaki kwenye siasa bila kunyanyuka kiuchumi, kuna watu watatutumia kama ngazi za kupandia. Jambo ambalo Mheshimiwa Rais aliongea na vijana, akasema vijana msitumike kama ngazi. Kuna watu wanawatumia kama daraja, wanavuka wao alafu nyinyi mnaendelea kupanda. Nikiripoti kutoka hapa ukumbi wa Boma Lodge Biharamulo, ni mimi mtangazaji wako Meka TV, Mwalimu Shabani Yusufu Shabani.